Hii ni sauti kutoka Globary. Ni BS Global TV. Leo nakuja na moja kutoka 257. Ni wimbo unaozidi kufanza vizuri. Ni wimbo wa mwana mama au Miss, unaweza mwita Queen Ren kutoka 257 Industry ya Boja Forever. Ni wimbo umeachiwa jana kwa siku ya leo. Kwa sasa una siku moja umesha toa. Ukiangalia viewers imeko katika F8 wana mia ya 8.1K viewers. So ni wimbo unazidi kufanza vizuri. Ni wimbo wa Natacha la Bamba, la Noma, la Brochette, la Volcano. Kwa sasa anajita Lamoto kutokana na wimbo ameacha siku ya jana. Ni wimbo unafahamika kama Lamoto by Natacha Burundi. Unaweza enda hata kwenye YouTube channel ya kwake ni Natacha Burundi, ukipata utapata kuona wimbo zake nyingi. Ni Lamoto, wimbo umeachwa jana. So nenda kasema moja kwa moja nionyeshe video jinsi ilivyo. Ukiangalia ni wimbo unaanza akitoka ndani, unaanza kwanza kuna boti kubwa sana hivi, afu wanatoka ndani. Wanatoka ndani tu wakitembea tembea vile mahaba nini, unaona wakielekea kwenye gari vile, wakiingia kwenye gari. So napenda mshikaji huyu King Video, yuko poa kabisa, amevaa la kinyungu hivi nyekundu. Ukiangalia yapo yuko poa, afakatia chain kwa shingo vile, watu wakipiga miwani nini wakiwa kwenye wakifurahi wakiwa kwenye gari vile, unaona sio. Napenda wimbo popoa, uko safi sana. So kuna nyingine part inaonyesha wakiwa kwenye boti, wakiwa kwenye boti tu wakichiri nini, wakinywa kinywaji au vipi, mambo safi kabisa, na wakicheza tu kwenye boti nini, unaona kama ni mambo ya moto, yani mapenzi ya moto kabisa. Na nyingine part inaonyesha tu Natacha la Noma, Natacha la Moto akiwa tu kwenye gari, akiwa kwenye gari afu nyuma yake kuna maji nini vile, unaona afu gari ukiwashua taa, unaona nikiwa mchana vile, unaona napenda script, yani maoni ya video iko poa kabisa. Afu akivaa yani akivaa ki, unaona vile jaketi kubwa sana vile, ukijifikiri yani kuna baridi au sio, afu akiachia bila kufunga ndani, ukiona kimevaa vitu vyeusi nini, akiachia kwenye shoti fupi sana kabisa. Yap, unaona kama mambo yako poa. Kuna nyingine part inaonyesha wakiwa kwenye wakiwa barabarani nini, unaona wakiwa wote kwenye gari barabarani, so mahaba, yani mapenzi ya moto, wote wakifurahi wakiwa yani awapeleki, hakuna wenye anapeleka gari, wameachia afu vile nini, wakifurahia nini, wanavuta upepo nini, wakiwa mbele ya bahari nini, gari inaenda yenyewe. So unaona kama mambo yako poa. Na kuna nyingine part tu mwana mama amekaa ndani vile, Natacha akikaa ndani ya nyumba, yuko kwenye sofa vile au sio, akichiri afu mahaba nini, afu anaimba nini, afu napenda nini hapa gisa amevaa, amevaa nani, amevaa kama nani nyeusi, ukijifikiri ni gauni nyeusi, afu kwa kichwa kiacha nywele ndefu sana, unaona nywele ndefu ya funoni, anaonyesha kama anapiga gita usio. Ye, kuna nyingine party ni nguo zinazo trendy sasa kwa sasa, hapa ni wachezaji waigizaji wa zita movie za zinazofahamika kama Ninde, afu ndo amezichukua akavaa, yani mwenyewe akavaa hiyo mavazi pia, unaona ye ila ameshonesha yani iko kifashion kabisa. Unaona kama vivaa, yani ameshonesha chini shoti fupi, kaptula yani kidogo ikuwa fupi sana, afu juu akiachia pia na jacket vile, unaona afu ndani akatia nani nyingine nguo nyeusi au sio, iko poa kabisa, tamonyoki wewe unapenda. Yep. Kuna nyingine part tu wanaonesha wakiwa kwenye, ukijifikiri unaweza jifikiri kama ni sijui kama ni garden vile, au kwenye uwanja akitulia nina kichiri na akicheza cheza vile, akivaa yani nguo ya kuwakawaka au sio, nguo ya kuwakawaka vile, afu madensa wako nyuma wanacheza wimbo, yapo wanacheza wimbo madensa, napenda wamevaa short, wakavaa pia na juu wakaweka na nyeupe, yapo wakicheza hapo kwenye yo garden vile, ukichezea fikiri kama ni uwanja sio. Napenda hii ma location iko poa sana. Ukiona location sio hapa Burundi, ni Tanzania, juu hapa nikicheki ni Zanzibar kabisa, sehemu za kule nini, unaona
kule ngambo ya maji vile ndio ameenda script yo ya napenda vocation iko poa wakichangichanga na wengine same yap naona mambo yako poa nioni maoni ya watu mbili tatu watu wamesemaje watu wamecomment aje watu wametoa maoni yao aje so nitawaletea na tupate kuna vitu vingi gisi watu wamesema sio yep ni audio kiona imetengenezwa na Abi Daddy kutoka Tanzania na video pia imetengenezwa kwenye production au jumba la quit my people Natacha respect iko poa kabisa mwingine nimesema ni MC Kali MC Kali Kali yes ma congratulates you are really doing good work keep it up you know akasema la moto good melody uni mwingine tuna mwingine hapa ni comedian kutoka Burundi yeye ni Iri the Fons na anafanza vizuri sana ni Lamoto la Muriro low from Iri the Fons comedian wow tuna Agape Music official yeye amesema international quality from audio to video congratulate Natacha unaona kama iko poa tuna Ihuriro TV wenyewe akasema from Ihuriro TV inaamini wamenisha moyo moto kabisa wakasema 100% wow tuna Isa Nyongere amesema Felicitations Natacha quelle puissance un beau travail professionnel akaonesha moto vile na kupoa mwamini Omar akasema you never disappoint akaonesha oh love na mwingine hapa ni George Jean-Marie yeye akasema music machine akaonesha vile guitar moto vile so naona vipi wewe sijui maone yako unaonaje au wimbo kwaje so kwenye comment pale unaweza kachia comments 1 2 3 Ramoto wimbo umeupataje au umeusikiaje so ni sauti kutoka Globary 257 BS Global TV wow shining together